Dada. Mambo. Safi vipi? Safi upo? Nipo. Mbona umekaa hapa kama gunia la mkaa? Uweza kuonanijua mimi? Ah, sikujui, nimetaka tu. Umekaa juani dada, lazima nikuulize. Ndio niambia gunia la mkaa, unanijua mimi? Ah, basi sawa, sawa dada. Kaka, njoo taratibu basi. Mbona dada nimetokea mbali, nimetoka airport, kwa lazima nije naongea. Kwa ndo umetumwa au? Ah, sijatumwa, nimeagizwa. Dada samani. Shidangu ni kitu kimoja. Hapa wananipigia message watu wa benki. Kuna dada mmoja tunamdai huu mtaa, anakaa huu mtaa, ameniambia Mama Suzi. Wewe unamjua Mama Suzi? Ndio yupi kwanza? Alafu kaka pole pole unaongea sana. Pole pole, sikuelewi kabisa. Mama Suzi ndio nani kwa huu mtaa? Dada nimeelekezwa nikifika sehemu kuna mahindi hapo pembeni Mama Suzi yupo. Wewe kwa nini unaumwa hapo kwa mahindi? Eh, nimeambiwa pembeni nikifika sehemu. Mama Suzi. Amna mtaa mtu anaitwa Mama Suzi. Kaka, mbona unaongea? Emo ingia kwenye points kuna mama mmoja nimeambiwa yeye ndo anakopesha. Kaka unaongea sana. Inawezekana umenitaka wewe. Nikutake. Si unyooshe Kiswahili. Na kuulizaje goje? Sina shida, sikia sogea kaa hapo. Mimi sina shida, tuongee tu kiutu uzima basi. Inawezekana tu umenipenda basi. Unaona mwenyewe nafafa hiyo. Au unasemaje? Wewe. Kuna ambacho kielewi. Mimi hapa sinamuulizia Mama Suzi. Pole pole Mama Suzi niachana naye. Dada, nimekuambia kwamba mimi namtafuta Mama Suzi. Nakutakaje wewe tena? Unajua siku hizi nyoa kaka muongeaji. Em kuwa street eh? Kwani shida nini? Nimeshakwambia mimi mwenyewe mzigo ninao. Umeona lakini mzigo upo. Shida nini? Dada nimekuja kufuata mzigo, nimekuja kwa Mama Suzi. Acha nao mambo. Mama Suzi ndo nani? Acha na mambo ya Mama Suzi. Hivi mtaa nimeelekezwa huu mtaa jamani una shida gani? Unaongea sana. Eh? Unaongea sana. Nimeshakwambia nimeshakuelewa. Kwa mimi nakutaka wewe. Wewe unanitaka sasa. Sikia tuongee tu kiutu uzima. Sio ndio. Ngoje. Jamani kaka mimi sio mwizi. Dada hizi ni hela na nimekuja kwa Mama Suzi dada. Hela gani? Tumwenyewe vesa ndo za 2000 usinichoshe. Dada nimetokea Pakistan jamani. Wewe umeshanielewa, nimekuelewa, tuondoke nikusaidie. Wapi? Wewe mbona umeng'ang'ania kwa si Pakistan? Mzigo. Pakistan hiyo kuyo ya mchongo. Wewe mbona umeng'ang'ania mzigo? Hem, twende bwana twende. Wapi? Wewe unakaa wapi? Yaani kaka una michosho wewe. Wewe unakaa wapi? Unakaa wapi? Nitakuelekeza twende basi. Kwa mpole. Twende wapi? Si twende. Sehemu gani? Kama unajielewa mzigo mpaka saa hizi. Mbona ninipoza jamani kazi? Twende bwana. Nini lakini? Wapi? Twende nitakuonyesha. Dada. Twende. Unajua na shida na Mama Suzi? Mama Suzi nitakuonyesha. Yepo huko. Twende. Acha bwana. Kani toku. Kama asafu ni mungu. Kani toku kama kuna asafu. Kuna demo hapo mta. Ah. Mimi sikuelewi. Hamna, sina demo mtawa. Jamani mpo? Una shida gani wewe? Rafiki yangu. Huyo ndo jina lake huyo. Kipo una shida gani? Shida gani? Sasa. Jamani mai. Mai mai je ujakuwa na mai. Kipo wewe waga unapichani kuulize swali. Unanitafuta nini kwa maisha yangu? Unataka nini na kuuliza? Nataka chochote. Haya kumharibia danga langu limeondoka sija wangu hata buku. Una shida gani wewe? Una shida gani? Una shida gani na kuuliza wewe? Wewe. Ni kama Nani kuniharibia danga langu mimi? Ngoja tukalipe. Lione. Yaani wewe, lione.